Hakajambo, hamjambo. Aloza anaongoza. Mungu awabariki, awatende mema. Awache akimchukue Mai Mai. Ninawapenda sana watu wangu wa Kitengela. Ninawapenda sana. Tunakaribisha baba pamoja na His Excellency Kalonzo Musyoka, vigogo wengine wa Azimio, tunasema karibuni sana. Wale wote baba amesema ni hao tunafurahia. Na baba babu asalimie. Baba asalimie. Asante sana, asante sana. Vijana ria, vijana ria. Wazee tibing, wazee tialala. Warembo haa, wa mama mwe. Wee kijana wee ni mama unapiga mwe. Asante sana, jambo la kwanza. Hii Kenya ina ujinga mingi sana. Ujinga ya kwanza ni kutaka kujengea wananchi affordable housing, alafu unakuja hapa Mavoko unabomolea wananchi manyumba. Ujinga si ujinga. Upumbavu si upumbavu. Usherati si usherati. Ujinga la pili ni kutoa mapolisi waende Haiti, alafu hapa Kenya mabandits wanaua watu Baringo. Polisi ukienda Haiti utarudi ukiwa maiti. Vijana ria, la mwisho, katika serikali ya Uhuru, bei ya unga ilikuwa bottom at 170 shillings. Saizi imeenda up at 230 shillings. Nyingine ni 240, nyingine ni 270. Inadepend unaenda kusiaga mahindi yako wapi. La pili, bei ya mafuta ilikuwa 159 shillings. Wakati wa Uhuru ilikuwa bottom. Saizi bei ya mafuta ni 217 shillings. Imeenda up. Kwa hivyo hii ndio ile bottom up tuliambiwa. Tunatoka bottom kwenda kuibia wananchi pesa kutoka chini kupeleka wapi? La tatu, bei ya sukari kilo moja ilikuwa 120 shillings. Saizi bei ya sukari kilo moja ni 250 shillings. Ujinga si ujinga. Wizi si wizi. Na nakushangaza zaidi, bei ya mayai boiro. Vijana ria, vijana ra, vijana tunim. Bei ya mayai boiro ilikuwa shilingi 15. Saizi bei ya mayai boiro ni 30 shillings. Wizi si wizi. Upumbavu si upumbavu. Ujinga si ujinga. Asanteni sana.